usijali rafiki yangu watakuja kwako siku moja wakulize ni Mungu gani huyo amekubariki na nae Jesus Christ. Release. Release. I command, I'm not asking you, command you. You know you're defeated. You know you're defeated. She's destroyed a man of God. You've destroyed a man of God. Today's vengeance. Choma.
wanaangalia hapa na wafai kuwa wanaangalia mwili, wanafaa kuwa wanaangalia roho. Au mama wako wenye mzunguka Edith au hilo na huyo nyuma yako. Sema mafungo mafungo. Jesus. I'm the blood of Jesus. Total sanctification by the blood of Jesus and by the power of the Holy Ghost. In Jesus' name. Right now. Total sanctification. I sanctify her heart. I restore her heart from the pit of hell. I command her heart to be restored. Father, let her confess in Jesus. But now this thing, okay? One spirit. This was a covenant. I told her this is a covenant before you could see any sign. Before you could, so I know, okay? So this is a covenant. This is something that went in. And I tried to put a beaker. There was something that was consumed. So now in the dream, is it pali atanunua pete pali kafanya nini? Is instructed in the dream. There's a ring there for you. There's a chain there for you. So instructions come from the dream. But it is something secret. It is something that came sick or kuta kuta. There was somebody senior in school. They make men useless. They keep them deaf. They don't
They keep them in the kingdom. They have them in the kingdom. How long have you been a member? For 1 year. Mm. Jesus. She said you were there when you were in school for 1 year. Yeah. Uh-huh. That was no school, I didn't go back there. Mm-hmm. But you still see yourself. This is in the dream. You're still a member. Yeah. You still see everything to do with them in the dream. So that is it. You see, she was there, not willingly. She helped physically, but spiritually. Clap for Jesus. Yani kutoka hapa, ukitoka kama hautambui pahali huko, mimi sikuta kusaidia namna gani tena. How can I help you again? How did I know? Have I ever met her? Have I ever met her? Nilijua namna gani. Ukitoka bila kujua uko wapi, mimi sitalaumiwa tena. So I see you after the service, okay? But you're free, yeah? You'll be disconnected from those things. So you'll see that you are disconnected now, okay? So wait. So Ashika Bizu, you need a fanny on a shiny. How are you? I'm all right, I thank God. Amen. So what is your name? I'm Ruth Mulusa. Ruth Mu? Mulusa. Mulusa. Hallelujah. So nimesema kwamba our sister, I go back. I know there's a sensitivity, serious sensitivity in this issue. Nimesema kwamba nyinyi mnajijua, mlienda kwa mganga kutafuta hii na hii. So the things that you see here are product of search. Okay? And we will learn a bit what goes on in college. So these things came about in school, okay? So wakati wakiwa shuleni, remember the prophetic word. So nilipo kwa napita kwa nikifika pale. And the Lord says, this is a what? You remember? What was the first word? This is a covenant, okay? The Lord revealed that this is you are in a covenant. And this thing is from the days of school, okay? So this particular covenant was that these things... Should I speak that much for you? I should speak for you. Yes. Okay. So hizi vitu, wakati walikuwa shuleni, so unajua shuleni wanahitaji pesa kidogo hapa na hapa, na ukora kidogo. So if you remember the prophetic word, there was somebody who was ahead who introduced her to it. Hiyo nilikuwa the prophetic message, okay? Remember, there's somebody who was, alikuwa na kaa konayo, affluence, pesa, introduced them to this thing. So who remembers the name of that confraternity? You put it on Magani. Yeah? Sister Sam? The Queen of the Sea. Daudi ulikuwa hapa kweli? Ulikuwa hapa kweli? What was the name? What was the name? Sister Wood. Yeah? What was the name of the confraternity? That the group. Sisterhood of the Sea. The Sea of the Queen. It's not a queen, but it was Sisterhood of the Sea. Sisterhood of the Sea, but you're a queen. Okay. Ms. Akideka, please don't run away. I beg you, my brother. But you're used to this. You've had this all over. Okay? My brother has seen this all over. So my sister, the purpose of which are passing to paralysia or like to begin. Ni elimu tu kidogo, okay? Because people are ignorant of such things, okay? So elimu tu kidogo. So I ask you, how did you come across the sisterhood of the sea? Ulikujaje kuungana na hawa watu? Okay, to explain it, anza kwa kutuexplainia, sisterhood of the sea ni nini, na ulikuja kwa juu namna gani? Kami nilikuwa nasikia kwenda college, nimeanza kujipanga. Sisterhood of the Sea ni group, tuko group ya wasichana. Mlikuwa group ya wasichana? Ya, tunaenda huko hakuna wanaume, ni wasichana peke yake. Na the purpose of that sisterhood ni kufanya wanaume slaves. And
Fanya wanaume kuwa? Slaves. Slaves, watumwa. Unamaanisha nini kufanya kuwa slaves? Kuwa slaves, unachukua, unaeka spell, hizo rings, ndo ziko na spell. Pia, kuna macho yako na spell. Uki contact macho na any man, mwenye ako weak in faith, hiyo spell inamfikia. And then, the more the slave you bring, the more money you get. The more unashika watu na hiyo spell, the more pesa unapata. Yeah. The more money they give you. Yes. So sababu ya ulikutana nao namna gani na ulifika ati kuingia? I had a friend kwa campus mwenye alikuwa ashaingia. Na mimi nikiwa campus, nilikuwa nili my background kwa bado iko chini. So akaniambia background kwa chini ni kumaanisha umaskini ulikuwa. Yeah. So sikuwa na ile pesa nilikuwa nahitaji haraka. School fees, sometimes tunachelewa nini. So akaniambia atanintroduce. Let me introduce. Akakwambia atakuintroduce? Atanintroduce mahali. Pale sitakuwa na shida tena na hizi vitu vidogo vidogo, school fees nini na nini, pocket money. Then, of course, mimi nilikuwa nataka kuwa, I was admiring the way she is. Then mimi nikamfuata. Ndio nikakaa huko mwaka mmoja vile nilimaliza shule. Nilitengana nao, lakini sasa kutengana nao, nilitengana nao kimwili tu, lakini kiroho nilikuwa bado niko na wao. Kwa sababu sikuwa naenda zile meeting, tulikuwa tunaenda sana Thursday usiku. Ndio tulikuwa tunaenda meeting. Meeting zilikuwa zinakuwa wapi? Tulikuwa na hall Mombasa. Mombasa town. Mnakomboa ama mnaingia? Mimi nilipata huko, sasa siwezi jua kama wanakomboa ama nini, kwa sababu ni mahali nilipata kila kitu kiko ndani. Okay. Yeah. So wamesema alikuwa na mahitaji, so mmoja akamwambia nakupeleka pahali, so wakakupeleka. Yeah. So walipokupeleka, what was the process ya kuingia ndani? Niliingia ndani, walinifanyia insertion, yani ile kunifanya nikuwe mmoja wao. Initiation, we understand initiation. Yeah. So what was the initiation about? What did you eat or drink or play? Si unaenda unapewa kitu ya kwanza, unatolewa nguo, alafu unapishwa magoti, una face, una wall imewekwa vitu. Then hapo ndo queen anakupatia glass empty, unashikilia kwa mkono, then inakuja damu kidogo, half of glass. Inaapia tu hapo ndani ya glass. Yeah. So wanakupatia glass ikiwa empty but damu inaapia ndani. Yeah. Okay. Then bila nimalizia hizo, mimi nikakuwa mmoja wao. So hii damu unafanya nini? You drink it? Yeah. Mhm. Drink most of the common job for me. Okay. So, baada ya hiyo, what happened? After that initiation, what happened? Baada ya hiyo, waliniambia niende nyumbani. Kwa sababu ilikuwa usiku, niliambia nyumbani, wakaniambia after 3 days, nita experience the difference. Bila nilienda, nikakaa siku tatu. Sikupewa chochote bila nitoka huko. Nilienda, nikakaa siku tatu. Siku hiyo ya tatu usiku saa 6 ndo niliota hiyo ndoto nilikwambia. Hebu waambie tu, uliota kitu? Baridi ilikuja kwa mgongo. Niliota kama kuna mtoto amekuja kwa mgongo, ananyoka, anahisi baridi. Kugeuka hivi nikapata table yenye iko karibu na my bed. Kuna hizo my gold things. Easy. So zilikuja hivyo. So tukimaliza nimesikwambia unaweza ukihitaji unaweza nione. Uko na roho? Nani anatamani kitabu maisha yake yote? Eh? So zilikuja, so zili ulisikia kama umebeba mtoto kwa mgongo, so ukiamka zikita kwa meza kando yako. So ni nini akiko hapa? Kwa zile vitu ambazo ulipata. Ile kitu haiko hapo ni crown. Crown. Ulifanya, what did you do to the crown? Ile tupa kwa simu. Kwa? Basi, bila nilitoka huko, nilitoka hiyo crown basi. Kwa bahari? Haa.
ukijaribu kujaribu kujisaidia. Mbona kutupa hizi? Sitaipata ile kareja ya kutupa hizi. Au uko na uwezo wa kimwili kutupa. Okay? So baada ya hapo ukitoka Mombasa ukaenda Dubai? Niko nyende Dubai nilitoka kama nilikaa hapo kwa hiyo nini? Komiti yao hiyo. Mm-hmm. Ya sisterhood nilikaa mwaka mmoja. Mm-hmm. Then nikatoka. Bila nilitoka nikaenda kwa mchungaji mmoja. Mm-hmm. Nikataka anideliver. Mm-hmm. Lakini huyo pastor nilikuwa bado niko strong na hizo vitu. Huyo pastor naye hakuwa strong nazo zikamshika. Hallelujah. You remember the message, it was that kuna pastor amezama, eh? Ilizamisha mtu wa Mungu. Unajua vile wanakaa, unaona vile wanakaa very smart. Ubaya wetu ni kwamba ukishaona hivyo unafunga pesa. Pesa iko hapa. Na ikishakuja tu wewe mwenyewe utakuwa kweli. Wewe mwanaume utakuwa kweli. Hiyo usiku you be a queen. Hallelujah. So those people attack this brother of mine. Hallelujah. So let me ask you. So these things they gave you, siko na kazi yao, lakini kabla kufika kwa kazi yao kuna nguvu ambazo zilikuwa kwa mwili. You had power in your eyes, eh? Na mkono. Power kwa macho na kwa mkono. What was the power in the eyes for? Si contact tu na mwanaume hivi. Hiyo ni shamba ya spell. Ukimguza, sio kumguza, ukiangaliana kimacho hivi. Eh. So that is the power in the eyes. So mkiangalia naye hivi. So tuwe kusospita tukiangalia tukipata msichana anatengeneza macho. Ndio uangalie naye vizuri. Ana mambo vipi fresh kama fresha. Yeah, ndio usiku wewe ni queen. Kutoka hapo wewe ni queen. So you capture their soul. Nini nawafanyikia kwa maisha, their business, their family when you did this to them? Sasa wakisha kuwa slave, kazi yao, most of them huwa wana stories zao zinapelekwa huko kwa kingdom. Wanakaa kwa sasa maisha yao tu ni yani they wanakuwa very desperate. Financially the family life they get destroyed. Now unaweza ukadadisi, how many people do you think will you affect? You stop counting. Just maybe. So let me. Since we are going to you, okay. First, we were the power of the eyes, the power of the hand. What was it for? Power of hand. So it was to fight, yeah. For spiritual resistance. Yeah. So how do you know how it worked? What would happen? You know, me began na kuna kile. You know, we fought. Do you remember that we fought? You don't remember? Nakuonyesha that clip. Sawa. So what ulikuwa, how do you command the power in your hand to work? Explain because in the time of the battle. That power comes. The energy comes. And now you fight, you resist. Now what we give tabaka zingine za giza. Would you use that power to fight other people in other groups or is somebody trying to affect you? So if you have to interfere and assist in don't and I use the power, it's a power of my spiritual what when you are go. Spiritual. Spiritual. Yeah. Na wewe kwa mkono tu. Hallelujah. Okay. What other question can we ask? Now, so let me ask. You were in Dubai for over 2 years. So you still use these things? Yeah.
You had no control, but you used it. But now let me ask you. Hakuna kitu cha shetani kinakosanga ubaya. What was the negative effect of this life kwa maisha? Bila nilianza nao hakukuwa na ubao, watu ubao ulikuwa tu ni ule wa kuleta maslahi, but when I bila nilitaka kutoka, bila niliwa threaten nataka kutoka, ndo sasa nikaenda nyumbani kupigwa simu kidogo, mamangu akaniambia nyumba imechomeka. Then kidogo kidogo my brother akapata accident ile mbaya, akavunjika miguu. That's why nikaenda kwa ule prophet, aniombe naye pia naye akuwa strong vile. Angeuka malkia. Now, so let me ask you, as we come to the end, on Sunday, what was your experience? Did you know where you're coming? Wakati una kile na rafiki zako, did you know where they were taking you? Mimi nilijua tunakuja kanisa zingine tu kama kawaida. Kwa za ngoma. Si kujua kama, but my faith mimi nilikuwa natamani ule pasta mwenye anaweza ni deliver kutoka kwa hao watu. Umeshawahi tafuta? Sasa vile nilienda kwa huyo mmoja na naye nikam destroy. I was afraid to destroy another one. Now, let me ask you. Ukiangalia mtumishi wa Mungu that time, ungejua level ya mtumishi? Would you know if this man is able to deliver you? If this man is powerful enough? Did you know? Unajua, kama ningekuwa bado niko huko, ndo ningekuwa nimemsoma. Lakini ukitoka kule, ukiwa threatened, unatoka kule, unakunyang'anya half of that power. Mm-hmm. So when you're here, you are sitting there. So nikikaribia, ulianza kukimbia. Ulikuwa unakimbia. Unakumbuka kweli? Okay, let me ask you swali ingine. Wakati ulikuwa hapa, ulikuwa na chochote ndani yako kinakwambia kwamba you'll be delivered? You're just there. So when the prayer started, what went through you? The prayer started, hata I guess mashas wengine wenye walikuwa wamesimama kwa ukuta, ndo walikuwa kama walikuwa wananiangalia, ndo wangesense kitu. Kwa hiyo tulianza maombi, I was shaking, then so what do you remember the process of deliverance? Unaweza kukumbuka nini wakati ulipatikana pale na kuombewa hadi kwenye ukombozi? Nini unaweza kukumbuka the process? What happened to you? Okay, ulikuwa umekaa pale, si ndio? So mtumishi, I approached you there and we fought and uliamkia hapa. What do you remember? Were you processing it? Do you remember the process of the prayer? Ukitapika tu. So hiyo ingine yote ya ukumbuki kitu. So unakumbuka nikikuja kwako? Unakumbuka nini mwisho yani? Nikikuja kwako. What was the last thing you remember? Nikiwa pale pale. Yeah. Unakumbuka nilikuja? Vile ulitoka hapo hiyo yote ilienda. So let me ask you a final question. What is your advice kwa watu? Kuna wasichana wadogo hapo wanaenda college, wengine wako shule, kuna pia vijana. What is your advice? Mimi ningewa advice tu. Kama Mungu umesoma, Mungu amekujalisha umesoma primary, umesoma secondary, alafu umefika high school, amekuwezesha umeingia miguu high school hii. God has a purpose why amekupeleka pale. Usifike kule tena uanze, kuna temptation nyingi kule campus. Kwa sababu watu wanakuja na magari, nini, and you are demire to live such a life. But ukiwa patient, Mungu atakupea. Ukisema unang'ang'ania hizo vitu hata hazina maana kabisa, unaanza to regret sana. Life in hell ni life ya regret sana. Lakini ukipea Mungu maisha yako, you will regret nothing. Ikiwa kukuja kwa Mungu, you come without paying anything. Lakini kwenda kwa shetani, you must pay. Kwa Mungu ni bure. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. So let me ask you a final one. Final kabisa. So how has life been from Sunday? Maisha mekwaje kutoka Jumapili. Okay, explain. How has life been? From Sunday, we will talk about the other Dubai Kapila and Nikomo PSC. I feel kama nimeondolewa kitu. Nilikuwa nimebeba kitu. Na hicho kitu nimeondolewa. So they attack everything? No. Amen. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Very, very well. Hallelujah. Okay, so leave the mic. Leave the mic. Kazi ya nini? David, okay. Kazi ya hizi, ukiingia kule, ukiingia wote brotherhood, sisterhood, unajua shetani, pia naye, si mdogo vile, anataka nini, anataka pia watu wake waonekane wakubwa kule. Sasa ukitembea huko nje, anataka ajue, yule ni mtoto wangu pia na mimi. Sasa anataka ukwe kile glass. Ndio maana, ukienda huko, hizi vitu ndo unapewa ma gold, silver, nini, uking'ara huku nje. That is the happiness of the of Satan. Okay, now what was the work of this? You have two rings here. So this one was not supposed to be worn on Sunday, but this one you have it on Sunday. What was the purpose of the rings? Hizo rings pia lalo zina spell, lakini ukitoka kule hizo rings zinatolewa spell. Mm-hmm. So the spell ni kumaanisha ndio ulikuwa unaambia kwamba mwanaume akiangalia inafanya vipi? This spell inamwingia tu, all things in there are slaves. Ukiangalia hapo upende kwa kila njia. Because unaweza kutana na mtu mwingine, eye contact inakuwa ni shida. Eye contact ni shida kwa sababu gani? Spirituality. So kama eye contact ni shida, you go to the next level. Yeah. Pede. Now, so what is the difference between these two? Hakuna different. Ni vile tu wale wana change model. Yeah. And so I know this one was greater than this one, eh? This was the first one. So this one was greater than this one. He na wewe mchungaji. So let me tell you something nice and better. Unagundua ukikumbuka the process ya hiyo maombi, it was a battle until Bwana aseme tutoe hizi. Hallelujah. When the Lord alifunua, so hii kitu ilikuwa ni resistance. So nakumbuka wakati walitoa hizi vitu, wakati pete tu ilitolewa, wakati it was this one, wakati ilitolewa ya mwisho na aliangukia hapo. Eh? So vile alikuwa, if you don't, kama unge kundua kwamba nguvu ziko kwa pale fulani, ungeita moto mpaka sauti yako ikauke. Amen? Ungeita moto mpaka sauti ikauke. But now the grace of God, tunashukuru Mungu alitufunulia hiyo. So this one's, they are just foolishness of Satan. Okay? Pige bwana makofi. So come here, we finish. Come here, we. You know there's a completion now, testimony. I'm not. Everyone that was affected by this law, let them be free completely.
name. Thank you, Jesus. Clap for Jesus. Give me a hand. Yes. Live for Jesus. Live for Jesus, okay? Live for Jesus, okay? This is the beginning of the your future, your life is bright, okay? You will get everything, okay? The Lord will bless you, okay? The Lord will bless you and give you your own home and everything. Just live for Him.